I spotted this young man. He was not born like this. Ulikuja na bibi yako? Kuja bibi yake na watoto. Kuja hapa. I said that he come. Kuja mami. Kuja mami. Dide ya naga. Kuja, kuja hapa my brother. This man, huyu anaitwa Karemi. Kuja salimia anko, salimia anko. Kuja salimia, kama ona mama amenisalimia, ona huyu ameona, ona amesalimia mimi. Eh, salimia anko, salimia anko. Yaku. Sasa Karemi, ukaha Karemi, kuja. Karemi hakuzaliwa hivi. Out of all people niliona, I saw this man. And I asked God, as a bishop who loves changing lives, what can I do to this man? This man, for him to put a meal on the family's table, imagine, anaendeshaka pikipiki na mguu mmoja. He rides a motorbike with one leg. He was involved in an accident. Akakatwa mguu. And his leg was, it is, okay, for the arm is amputated. What is for the leg? Or oh, even the leg is amputated. Oh, I thought the leg is leg tattoo. And he has been providing for his beautiful family without one leg. And I asked him, how do you ride a motorbike, especially putting on gears and brakes? And he told me that he uses the front brakes, and because the gear is on the side where he has a leg. For him just to put a meal on the table. And I asked God, if I was the one, how could the life be in my life? And then I asked him, is the motorbike yours? He told me, no, I rent it from somebody. And I pay 300 shillings per day. And I asked him, how much are you left with? He told me, I am only left with 200 or 100. I feed my family, and my life is just like that. And I had told God, God, help me to change this life and to change this family's life. And now from today, I want to remove him from boda boda riding. I want him to set up a bakery. He will be selling mandazi and chapati. Let me surprise him. Dongo, let us surprise Karemi. Kuanzia leo hautakuwa unaendesha boda boda. Utakuwa uende uanzishe bakery. Nimekununulia vitu za kuanza bakery. And I have a surprise for you today. Wewe na familia yako. Thank you. Ebu salimia hawa watu. Aduagai muriega. Muriega rigi. Praise the name of God. Nimefurahia sana na hiyo upendo mko nayo. Mkanyagie tu hapo. Nampenda sana. Thank you. Watia bibi yako atusalimie. Madhani ya Gosho. Amen. Praise God. I'm Judy. Nimeokoka, napenda Yesu. This is my husband and my kids. Asanti sana, nimeona upendo wenyu. Wengi wangefikiria kukaa na yeye si faida, but I thank God today nimekuona juu yake. Yeah. Sasa
Niliongea na, I spoke to the spouse of our deputy president, Honorable Rigathi Gachagua, na wakasema uyu atawekwa hii mguu. Thank you. So we will take you so that they take your measurements na watakutengenezea mguu so that you can stand again, eh? Okay, it is an artificial leg, but it will help you ili uweze, so that you can walk well again. So today I, because you touched my heart so much, you never know how you touched my heart. And now today I want to surprise you. From today you will never hire a motorbike again. I have bought for you a new motorbike. You now have a new motorbike. Hautaenda kukomboa pikipiki tena. I am changing your life and that life of your family. So from today hautaomba chakula tena na hautakomboa pikipiki tena. Mimi yeleta hapa juu, leta hapa, si mnaweza kuipandisha hapa. Suguma karaniki agure haganiki. Kuanzia leo hautakomboa pikipiki tena na hautaomba chakula tena, na utakuwa unauza mandazi. Juja yote, Vika, kila mahali. And yes, so from today susimamisha na hiyo ingine, kanyaga hiyo hapo kwa ina ina kuvutia ukitida huko mukiria the road stone mutire na hiyo. Kwa hivyo kujeni hapa, kujeni hapa, sika kuacha kulia ni nini eh? So hizi unga nimepewa na kampuni ya Kavagara. Niliongea na Madam Jackie na akanipea hii unga na hii mafuta na hii unaweza pika chapati, utaenda msaidiane na mke wako. Oh, huu ni sister yake. Oh, unasomanga hapa? What? Wewe ni mshirika wa hapa? Haya, na wake ona no rari mure midroka kanina. Ga kwaga huko. Wewe na mkaguo. Aiwa wewe. Kwa hivyo hii, from this, if they organize well from this setup, in their first sale they can make more than 100,000. Kwa hivyo go na usiende bodaboda tena, si nimekukutoa huko. Enda na mke wako mshikane, mnapika mandazi, mnapack vizuri, unaweka kwa ile box, unaenda ukizururisha kwa maduka. Na watu wa maduka na waomba, akikuja mumununulie, si ni ukweli? Ni wangapi hapa wako na maduka? Hey, wale mko na maduka msaidie hii familia ili John Karemi na mke wake wasimame tena. I know it has been hectic and painful, but kuanzia leo maisha yenu yamebadilika. Mafuta iko hapo, karai iko hapa, kila kitu. Mkienda mkitaka kununua karai kubwa mtaenda mnunue. Your lives will never be the same again. Shikeni pikipiki hapo niwaombe. Tuwekeleze mikono hapa tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu, shikaneni mikono hapa.
Ninakushukuru kwa sababu ya hii familia ambayo uliniletea. There is a reason into why you brought this family in my life. Tunafunguisha baraka katika maisha yao. Kuanzia leo haya maisha yabadilike. Kuanzia leo baraka ziingie kwa hii nyumba. Kuanzia leo maisha yao na watoto wao yaliyokuwa yamerudi nyuma kwa sababu ya ajali ambayo Karemi alipata, tunawaombea neema na kibali. Na kwa sababu Mungu tukiachilia mtu akabarikiwe huwa anabarikiwa, nibarikie hii familia. May you change this life totally. May they live a new life in their lives. Kaiwitu aria mana mahothia, aria mana mamena, aria mana aria urua hao, reke mone ugaruruku thiini wa family ino. Aria matana matari mametikira ni tondu uria kwahanire. Kaiwitu romonia ndukomaga ugiciria uria guteithia andu aku. Nie ndamarekereria makone wega. Ndamarekereria makagacire. Ngai uria undeithagia uromateithia. Ngai uria unjiguagira tha maiguire tha. Ona magethi kwambia wira mweru. Ndahoya Ngai uthie hamwe nao. Sisi tumewabariki kama kanisa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tika kulira rigi. Acha kulia tena. Sini Mungu amekukumbukia mzee. Eh? Mungu amewakumbuka na sasa na nyinyi muishi kwa Mungu. Mufuatage sista yanyu leo. Mugathoma. Sawa sawa? Alafu wacha kutembea ukirukaruka. Kuja. Wacha kutembea ukirukaruka, si ndio? Mpaka upate mguu. Ndio wacha kurukaruka mpaka upate mguu. Sawa sawa. Sasa utembee vizuri mpaka upate mguu ingine. Kone ni meragi ya kuguru. Ugere na kuo. No gidi dia kwa kuguru. Ini ya soka tu die. Dor kasirigadi ya na kuhire kuguru. Wekiru at least. Kinyagethi. Riu ni ugutonga. Riu ni ukuona wega. Na mimi nimekubariki katika jina la Yesu. Haya, asha sikujeni muwaeke pale nyuma. Watachukua wakienda nyumbani. Kama haina mafuta, utapewa 2000 na judges. Sindio judges? Todumudho wagatifa dari kuori. Boni hili. Eko boni. Boni yeru watodo wagatifa dari kuori. Aheo yu giri giri siya maguta. Gide tiguo. Asanteni, wapigieni makofi. That was my Sunday. Even if I don't preach today, I am satisfied. Amen. Even if I don't preach today, I am satisfied. A life has changed. Praise the name of Jesus.